Hamjambo wanafunzi wa darasa la tano. Leo ningependa tuangalie sarufi, na katika sarufi tutaangalia umoja na wingi katika ngeli ya UI. Umoja na wingi katika ngeli ya UI. Kwanza ni vizuri tukifahamu kwamba ngeli hii hurejelea vitu ambavyo huanza kwa viambishi hivi. Kiambishi cha kwanza, kuna vitu ambavyo huanza kwa kiambishi m. Na kuna vingine ambavyo huanza kwa kiambishi mwa. Na kiambishi mu. Katika hali ya umoja. Lakini katika hali ya wingi, viambishi hivi vyote huwa vinabadilika na kuwa mi. Kuna vitu ambavyo vinaanza kwa kiambishi m, kuna vile ambavyo huanza kwa mwa, na kuna vile vinavyoanza kwa mu. Lakini katika wingi, nomino hizi huanza kwa kiambishi mi. Ili tuweze kuelewa zaidi, hapa pana mifano. Mfano wa kwanza ni mkono. Nomino hii inaanza kwa kiambishi m. Sheria inasema kwamba katika wingi lazima tutumie kiambishi mi kama kianzio cha nomino zile. Kwa hiyo hapa tutakuwa na mikono. Mfano wa pili ni mkeka. Kwa hiyo wingi ni mikeka. Mfano wa tatu, mkuki. Wingi ni mikuki. Mfano unaofuata umetumia mtindo wa kiambishi mu katika umoja, lakini sheria ni ile ile, kwa hiyo tutasema mihula. Kuna muundo, tutakuwa na miundo. Mwezi umetumia mtindo huu wa kiambishi mwa, lakini sheria haitabadilika, kwa hiyo tutasema miezi. Hatimaye kuna mwaka, katika wingi ni miaka. Swali ni je, kwa nini ngeli hii huitwa ngeli ya UI? Ngeli hii huitwa ngeli ya UI kwa kuwa upatanisho wa kisarufi huwa ni U katika umoja na I katika wingi. Ukitumia nomino yoyote hapa katika kule kuunda sentensi, upatanisho wa kisarufi lazima uwe U katika umoja na I katika wingi. Na hapa pana mifano mitatu. Mfano wa kwanza, mkono umepona. Kwa hiyo tumetumia kiambishi U katika kule kuonyesha umoja. Na katika wingi ni mikono imepona. Mfano wa pili, muhula utaanza. Hapa vile vile kuna kiambishi U ambacho kinarejelea umoja, na wingi ni mihula itaanza. Na mfano wa mwisho, mwaka uliopita ulianza vizuri. Kwa hiyo hapa utapata kwamba kuna kiambishi U katika hiyo sehemu ya kwanza, aidha kuna kiambishi U hapa. Lazima mtindo ule ufuatwe hata katika wingi. Palipo na kiambishi U, lazima pawe na I katika wingi. Kwa hiyo mwaka uliopita ulianza vizuri, miaka iliyopita, iliyo. Na hapa ni O. Kwa hiyo hizi ni sehemu ndogo ndogo ambazo lazima ziangaliwe kwa undani zaidi. Kwa tasema miaka iliyopita ilianza vizuri. Ni matumaini yangu kwamba kila mmoja ameweza kufuata
na kuelewa yale ambayo tumesema, na jambo muhimu ni kutumia maneno yale au nomino zile kwa njia inayofaa katika mazungumzo na hata katika maandishi. Asanteni.